Opinion say aye. As many of the contrary opinion say nay. Takuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Kinyamfira. Leo ni leo. Hebu tufanye. Munafurahia kuja pamoja kwa Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Hebu nione kwa mikono ni wangapi leo wanasherehekea umoja wa viongozi wetu. Kwa roho safi. Kwa roho safi. Wa Kenya nasema Raila Odinga tosha mara ya tatu. Ndoto yao ambayo walisema hayawi hayawi imekuwa.